I think the report reached my desk today morning. We just saw the relatives here, but as a hospital now, we will do our investigation and see if there's if the allegation is has any credibility. The patient was there, and she's currently here, being managed. We don't have enough blood. Blood is never enough, and in our case, we don't have a blood bank, so blood is never enough. So the mode of transfusion here is relatives bring a donor, we screen, we get blood and we transfuse. So we don't have a blood bank. When a patient is diagnosed with anemia, the relative has to bring a donor. We don't have a blood bank. So it depends on the time frame the patient bring their donors. It can even take a week if you don't have someone to donate blood for you. So I don't think that is... the hospital responsibility. The hospital is open for you. This hospital has been there for long. We have been transfusing on a daily basis, and they should come freely and they'll get the service. And anywhere, there are issues, but life continues. Service continues, yeah. You're not the only patient. Every day we have several transfusions. So I don't think there's any issue. Patients will feel welcomed and they will get the quality service they deserve. Juzi ndio nimeleta, baada ya siku tatu ndio nimeleta msichana pole alikuwa na huyo na mgonjwa. Wakati nimeleta hapa sasa wanasema damu ndio imekwisha. Sasa nimeenda kwa huko lab wanasema damu hakuna. Nimepata huko nimeona huko moja damu moja expired. Sasa wanasema hii ndio niko naye lakini hii ni expired. Sasa jana ndio alikuwa na omba relative ndio amekuja hapo kutoa damu. Jana jioni ameweka damu moja. Na asubuhi ameleta hii expired ameweka. Wakati iko nusu kidogo ndio msichana ameamelia. Amelia, ametabika. Wakati yon ndio nimeangalia damu, nimeangalia, nimeona sasa ilikuwa ile damu ya fridge huko juzi. Na ni expired. Sasa ndio maneno yamekuwa namna hiyo. Ni leo. Ni kwa sababu ya kwa hospitali yake.